mwenzangu. Majuzi niliota nimemwona tembo mwenzangu hana macho, lakini anaweza kula kwa sababu anatumia mkonga wake kupapasa majani. Aliposogea mbele, si alizama katika mto kwa sababu hakuweza kuona maskini. Jana nikaota sina mdomo, lakini njaa inaniuma, halafu nimepata boga. Hasa nikajiuliza ni kipi kiungo muhimu mwilini. Nasikia sauti ya mama ndege inatangaza mpira. Ngoja tuelekee huko, pengine kuna jibu. Nina maswali, nafanya utafiti, naweka makisio, nafanya jaribio, nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua, nakusanya taarifa za matokeo. Hii ni sayansi, sio kubahatisha. Maswali yakikujia, utafiti utafanya, kisio litakuja, jaribio litafuata. Taarifa kukusanya, tunaziita data. Kuelewa unachotaka, hiyo ndiyo nia. Majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Nasema, majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Na insisti, nasema, usichoke kutafuta. Nina maswali, nafanya utafiti, naweka makisio, nafanya jaribio, nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa, tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Anakwenda koba na mpira. Timpinzani nayo wamechachama eti. Jamani. Kobelo anamkwangua koba pale jamani. Jamani sio vizuri. Sasa inakuwa faulo pale. Si faulo gani hebu? Penalti. Wamepata penalti jamani. Shangiliani kabisa, hii napiga mwenyewe. Kobe ameumia, ngoja apige baraka, tutakosesha goli. Tapiga hivyo hivyo bwana. Hapa hakuna mfungaji zaidi yangu. Mbona wewe mbishi? Au utaki sisi tushinde? Pigeni tu bwana, mimi naona siwezi. Sijua labda tumefungwa. Watufunge wakati sisi ndio tumekuwa tumepiga penalti. Wote ndio nyumbani ukapata huduma ya kwanza. Tutajua tu baadaye kama wamefungwa aisee. Hivi wewe hujui? Kuna kufunga au kufungwa? Haiwezekani kukosa penalti. Unajua penalti ni nusu goli kibena. Lakini kipa akiwa mzuri anadaka penalti. Mbona mnatoka? Mpira umekwisha. Ni cheze tena. Tumekosa goli la wazi kabisa. Msikate tamaa. Endeleeni bwana. Mtakosa ushindi hivi hivi. Nataka kutuonea kwa sababu mfungaji wetu Koba ameumia. Tukingangania atatufunga afu atajisifu. Inakuwaje mnategemea mtu mmoja tu? Pambaneni nyie. Kweli tuingieni jamani. Watajitamba tunaogopa bure. Naona pale wachezaji walienda kutafakari. Sasa wanaingia uwanjani na nguvu mpya. Jamani. Naona Baraka anavaa jezi pale na Kiduchu anapiga jalamba pale. Wako tayari kwa mpambano. Tumekuja kukupa pole. Kumbe ulienda hadi hospitali. Asanteni bwana.
kumbe kulikuwa na mfupa umevunjika. Uliniuma. Vipi jana mliwafunga? Ulipotoka wewe tu wakatufunga. Tu. Tutajisifu sana wale. Ningekuwa singetufunga. Subiri si utapona. Tuone kama wewe ukiwepo hatutafungwa. Nyi mlifungwa vipi? Hata mimi nawashangaa sana. Ona sasa mmekosa zawadi. Wewe, ule mpira unadunda. Sio rahisi kama kula pilau. timu yao wamejipanga vizuri nyie. Na nyinyi jipangeni bwana. Kila mara mfungwe nyinyi tu. Tutajitahidi. Jitahidini bwana. Kama vipi siku moja niiteni niwasaidie. Msicheke. Nikiingia uwanjani ninacheza kama kaseja. Kaseja ni kipa anadaka. Gidele vipi? Kiduchu, inaonyesha unawajua wachezaji ile mbaya. Ah, uwe nani? Acha woga wewe. Unaogopa nini? Ah, mama ndege wewe ni mzito. Ngoja nisimame hapa basi isiwe shida. Ah, mama ndege. Hivi umesomea wapi kutangaza mipira? Hiki ni kipaji changu. Tena mie. Basi na nyamaza. Mtasema najidai bure. Hata hivyo unajidai. Wala najidai. Mama ndege ni mchangamfu tu. Afadhali useme wewe kiduchu. Mama ndege, unajua jana niliumia sana. Kaba, hivi uliumia vipi? Jamaa badala ya kupiga mpira kanipiga mimi mguuni. Niliumia sana nusu nile kama nyau. Jamani. Pole. Utapona. Najuta kuumia miguu, bora ningeumia mikono. Ningeweza kupiga penalti na tungeshinda jana. Ni kweli. Bora mikono kuliko miguu. Maana miguu ni muhimu katika kucheza mpira. Mkono ndio mbaya zaidi, ungeandikaje shuleni? Yeye msikubali kushindwa. Hivi mnajua kuna watu wenzenu hawana mikono, lakini miguu yao inafanya kazi hizo hizo za mikono. Wengine hawana miguu, lakini wanatumia mikono yao kufika sehemu. Tunahitaji kuwapongeza watu wenye ulemavu ambao hawakubali kushindwa. Sasa nyinyi mshindwe vipi? Umesema kweli mama ndege. Mimi nikikosa viungo vyote, sitajali. Nahitaji mdomo tu ili nile pilau. Kuishi bila mdomo ingekuwa tabu kweli. Bora macho bwana. Jicho likiuma, bado unaweza kucheza mpira. Macho muhimu bwana, bila macho huwezi kuona mpira. Wafikiria, tusingekuwa na macho kabisa tungekujaje hapa kumuona koba. Da, mpira bila macho ingekuwa ngumu kweli. Ungekuja kwa miguu. Tungeonaje njia? Ni kweli bila macho huwezi kuona. Bora pua. Unasema bora kuumwa pua? Utanusaje sasa kama kitu kinaungua? Kosa ni bala. Utaongea chakula na utaongea vipi? Hebu ushike ulimi wako afu ongea. Ahaha, ya kula. Aise, ulimi ni muhimu sana. Huwezi kuongea bila ulimi. Na ukifungua mdomo, ndo bala kabisa ani. Au bora liumwe sikio. Kwa sababu likiuma, unaweza ukajikaza. Utaweza kucheza mpira, utakula, utaongea, utakimbia, utanusa na kila kitu utafanya. Unaona? Niacheni utani, sikio linauma vibaya. Huwezi hata kulala. Kiduchu, we kiduchu, we kiduchu. Sogea nikupe pilau. Gedeo ulisema nini vile?
Nina mdomo wako ukiongea. Bila masikio huwezi kusikia. Kabisa, nilikuwa naona midomo tu. Kwa hiyo huwezi kucheza mpira bila masikio. Refa akikuiza filimbi wewe utajuaje? Mtu akikuita utasikiaje? Kumeta masikio ni muhimu kweli. Eti mama ndege. Ni kiungo gani cha mwili ambacho kikiuma au hakipo haupati shida? Nakwambia wewe bila mguu. Mimi nakwambia mdomo ndio. Utaumia, utaumia, utaumia. Usikilizane basi. Jamani. Hata mimi sijui. Lakini naona ngoja twende uwanjani. Tukacheze mchezo mmoja tu, lazima tutajua kipi muhimu na kipi sio cha muhimu. Sawa. Mguu nauma sana, mimi sitacheza. Usijali, utakuwa mtazamaji. Mchezo huu atakayeshinda, he, nitampa pilau. Mchezo huu atakayeshinda, he, nitampa pilau. Mchezo utakuwa hivi. Wa kwanza kufika golini ndio mshindi. Mmenielewa, eh? Sawa. Kibena, ulisema bora nini vile? Bora mikono kuliko miguu. Haya. Mfunge Kibena mikono yake kwa nyuma. Haya, kaa hapa. Na wewe Baraka, ulisema bora kukosa nini vile? Bora kuumia mguu. Kiduchu, mfunge Baraka miguu yake sawa sawa. Ehe, na wewe kaa hapa. Kiduchu, ulisema bora nini vile? Bora kuumia macho. Ngedere, mfunge macho Kiduchu. Msogeze kwenye mstari. Na wewe ulisema bora masikio, eh? Aya, weka pamba masikioni. Aya, ziba kabisa. Sitaki kabisa kukosa mdomo. Nitashindwa kula pilau. Ak, sitaki. Sasa Ngedere, kaa golini. Atakaye kuwa kwanza tu atapiga kelele kuwa nimefika na utampatia pilau. Mbona mnacheka? Mandege kasema kakae golini. Mtokonza akifika tu anatakiwa apige kelele na yeye mpatie pilau. Ah, sawa. Nitapuliza filimbi. Kila mtu ataanza kukimbia kuelekea golini. Sawa. Haya, kwenye mstari. Kaa tayari. Naishia huko. Goli lipo huku. Mimi siwezi kunyanyuka. Tumekuita tusaidie, hujasikia? Na mimi nimechoka, siwezi kuendelea na mashindano. Jamani, Kiduchu kaendaje kule wakati goli liko huku? Nani anaweza kuniambia kiungo gani ni muhimu baada ya mchezo huu? Mimi naona kila kiungo kina umuhimu wake. Nilipata shida kukimbia nikiwa nimefungwa mikono. Alafu nilipokaribia golini, nilianguka, sikuweza kuinuka. Alafu Ngedere wakati huo ulikuwa unakula, unisikii na pamba zako masikioni. Ni kweli, hata mimi nilipata shida kukimbia. Ukiwa umefungwa miguu, ni shida kabisa. Bila macho ni balaa tu. Si unaona nilipotea njia kabisa? Kweli. Kama usikii, nadhani pia ni shida sana. Sikujua Kibena na Baraka kama wameshafika. Niliendelea kula pilau mpaka nikamaliza. Basi hilo halina ubishi. Muda wa kutafuta chakula umewadia. Kwaheri mama ndege.
Da, mama ndege ajua mambo mengi. Mimi sikujua kama anataka kutufundisha nini kwa mchezo wake. Kumbe alitaka tujue umuhimu wa kila kiungo mwilini. Hivi mnaonaje tukicheza mchezo mwingine? Upi? Sikiliza. Kila mmoja achague kiungo kimoja cha mwilini. Mimi nachagua ulimi. Mimi pua. Mimi ngozi. Sawa. Ehe, kisha tunafanyaje? Kifunike kiungo ulichokichagua. Unachekesha, eh? Si ndio? Sana tu. Lamba. Chumvi au sukari? Siwezi kujua ladha yake. Baraka, hivi nanukia kama nini? Anuki kabisa? Enge desu, napenda kula pilau. Haya, kula sasa. Huwezi kula kama hauna mdomo ngedere. Ni kweli. Kiduchu, unahisi nini? Ya, nasikia joto. Unasikia joto? Joto lina sauti gani? Halina sauti. Ila nahisi kama ninaungua. Ni kweli huwezi kusikia joto. Ni sawa na njaa huwezi kuisikia. Ila utahisi. Tumezoea kusema nasikia joto. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nasikia joto, ujue anahisi joto. Sasa kila mmoja ajifungue na ajaribu kufanya kama mwanzo. Halafu sisi bwana, ni kawaida watu tukiumwa kiungo fulani tunasema bora tuumwe kiungo kingine. Kumbe kila kiungo ni muhimu. Mwenzenu bwana, nimejifunza kitu. Najua timu ni kama viungo vya mwili. Kivipi? Viungo vya mwili lazima vishirikiane ndio mwili utaweza kufanya kazi. Unajua nini? Mkono wako hauwezi kuachumbana na wewe upo nje. Ndio maana mikono inachukua chakula kwenye sahani na mdomo unakula. Tunaona kwenye timu lazima tupasiane mpira ndio tusonge mbele ili tushinde. Ndio, ndio maana kuna wachezaji wanaitwa viungo. Yaani wanaunganisha wachezaji wa mbele na wa nyuma. Jamani, najua kuchekana kwangu hakuwezi kufanya nyewe mshindwe kucheza mpira. Tuwe kama viungo vya mwili, pamoja na umuhimu wa kila kimoja. Lakini kikikosekana kimoja, wengine hujitahidi kusaidia. Hapa hakuna kushindwa. Basi kwa pamoja tushangilie. Kokotoa Village Football Club! Oye! Oye! Masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi. Unajua milango mitano ya fahamu? Unajua milango mitano ya fahamu? Kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kuhisi. Kusikia kunahitaji masikio, kuona kunahitaji macho, kuonja kunahitaji ulimi, kunusa kunahitaji pua, kuhisi kunahitaji ngozi. Jamani, kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kweli ni muhimu, kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kweli ni muhimu. Bila macho huwezi kuona, bila
sikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi. Haya watoto wenzangu, natumaini mmepata jibu. Ni kweli kabisa kila kiungo mwilini kina kazi yake. Heda chura karibu. Afadhali umekuja. Asante Junior Jumbo. Thank you very much. Hebu tuelezee viungo vyetu vya mwili kwa Kiingereza. Okay, I'm ready. Tuambie mdomo unaitwaje? It is called a mouth in English. Nini? Mouth? Yeah, it's called a mouth. Pua je? It is called a nose. Masikio da chura. They are called ears. Ulimi je? It is called a tongue. A nini? A tongue? Yes, Junior Jumbo, it's a tongue. Macho nayo yanaitwaje? They are called eyes, Junior Jumbo. Eyes? Yes, Junior Jumbo. Dachura, mkono una sehemu nyingi. Tueleze kila sehemu kwa Kiingereza. Why are you asking me, Junior Jumbo? Our body parts are different. Okay, I'll tell you, no problems. From here, it is called the arm in English. Here, it's the hand, the fingers, and the elbow. Dachura, elbow ni nini vile uliposema? That is an elbow. Ah, elbow ni kiwiko. Yes, that's an elbow. Na mguu nao si umegawanyika? Naomba utueleze kwa Kiingereza. From here till here, it's called a thigh. And this is a knee. Then from here till there, it is called a leg. And that is a foot. Ah, kumbe paja ni thigh. Na goti linaitwa nini vile? Knee. It is called a knee. Na tumbo je? It's called a stomach. I have a stomach, you have a stomach, and humans also have stomachs. Hey, kumbe tumbo ndo stomach. Yes, Junior Jumbo. Inatosha kwa leo Dachura, asante. Tuage wenzetu kwa Kiswahili na Kiingereza. Kwaherini. Bye. Isabati ni nini? Isabati mikakati. Kila siku na kila wakati. Isabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Kuna naekana. Isabati ni maneno, herufi na matendo. Kuongeza na kutoa, hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha. Toa gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu, unaona aibu. Acha wewe, hesabu zinatibu. Hastaki papara, fanya taratibu. Kifanya kwa haraka, aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali, unahesabu matonge. Unapotembea, unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Ujui kilometa, napocheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi, hebu ufanye hesabati. Hesabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndio maana tunasema XYZ. Hesabati ni namba, za kila siku unatumia. Kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Na kufata majani pia natumia hesabu kule kwenye mbu. Umeelewa Isabati, Isabati naipenda. Isabati, Isabati ni mikakati yetu. Isabati, kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga! Yeah!